Timu ya bururi wa mubira wa maguru mwena wa nyarari Harambee Starlets rungu rwa nyabara beldine odemba ni makorirwo kana maigiritie kambi-ini mehariria-ini ngumuthurano cia gikombe kia afcon ya airitu na Starlets magakorwo magithimana hinya na nyarari cia cameroon lioness tariki 22 bururi-ini wa cameroon na ningi gukorwo magicokerana tariki 26 guku nairobi guku muci munene wa nairobi. Timu ya Small Simba ni timu ambayo imechipuka kutoka vitongojini tu, kwa sababu wale watoto watoa wadogo mko naangalia pale wale watoto ambao wengi wao ni wanafunzi wanasoma, na aghalabu kutokana na labda kukaa shule, pia na mimi pia ni mwalimu pia nakaa na wao nazungumza na wao mawili matatu hivi, kama ndio maana unaangalia hapa unaona mwalimu anazungumza. Kama unakuwa kocha na wewe mwalimu anazungumza, amezungumza namna gani tushinde? Kwa hiyo hii game itakaa hivi, unaenda kung'ang'ana, lazima zoezi kae, zoezi ndio itatusaidia ili tuendelea kufanikiwa, tukiendelea kwenda mbele. $1,000 is just the money, just to motivate the team and also the moment that the Safaricom Chapa Dimba has given these young girls the opportunity to showcase their talent. Today's winning is just this, then we celebrate today, we finish today, we are going to start preparing from tomorrow. We don't have for the regionals, we don't have a break, and I know we are going to correct the mistake, the one goal that we have conceded, we are going to correct it in training. Nafurahia kipindi hiki cha Kadimba na nashukuru nyinyi watu wa Chapa Dimba kwa kuleta huu msaada yenye itatusaidia katika talenti zetu.